Bajeti ya mwaka 2017-2018 imelenga sana kutimiza ahadi ambazo Jubilee ilitoa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, huku kinyang'anyiro cha mwezi Agosti kikisalia siku 130. Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetengewa shilingi bilioni 21.4 na kufikisha shilingi bilioni 40, kiwango cha fedha inazopata kuandaa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Idara ya mahakama ikitia kibindoni shilingi bilioni 18.1, nyongeza ikiwa ni ya kushughulikia kesi zinazohusiana na masuala ya chaguzi za mchujo na uchaguzi mkuu. Tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC na kitengo cha CID zimepata shilingi bilioni 4 na shilingi bilioni 6.7 mtawalia, huku afisi ya mkuu wa sheria, tume ya uwiano na afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma zikitengewa vitita vya pesa ili kufanikisha majukumu yake haswa kufuatia uchaguzi mkuu. Usalama wa kitaifa ni mojawapo wa vipengee muhimu kwenye manifesto ya Jubilee ya mwaka 2013. Shilingi bilioni 8.1 zikitengewa mradi wa kukodisha magari 3,000 ya polisi, miongoni mwa miradi mingine ya kuviimarisha vitengo vya usalama. Hata hivyo, mabilioni ya pesa yametengewa Wizara ya Miundo Msingi na Ujenzi ili kuafiki matakwa ya serikali ya kuboresha sekta hii na hatimaye kupiga jeki ukuaji wa uchumi na kuwavutia wawekezaji. Shilingi bilioni 49 zikitengewa ujenzi wa barabara, huku ahadi ya Jubilee ya kujenga kilomita 10,000 za barabara za lami ikipigwa darubini. Shilingi bilioni 75 zimetengewa ujenzi wa reli. Kati ya hizi, shilingi bilioni 15.5 zinanuiwa kukamilisha ujenzi wa reli kutoka Mombasa hadi Nairobi, na shilingi bilioni 55 zikiwa za ujenzi wa awamu ya pili kutoka Nairobi hadi Naivasha. Na ili kuziteka nyoyo za wapiga kura walio na watoto katika shule za msingi na za upili, serikali imetenga shilingi bilioni 4 kugharamia mitihani ya KCPE na KCSE, huku elimu ya msingi na ile ya sekondari zikitengewa jumla ya shilingi bilioni 47. Shilingi bilioni 13.4 zikiongezwa kwenye mgao wa mwaka jana kugharamia ununuzi wa vipakatalishi ambavyo vilikuwa mojawapo wa ahadi kuu za Jubilee. Huku afya ya umma ikisalia nguzo muhimu na swala kula kusaka kura, serikali imeweka angalau shilingi bilioni 32 kugharamia mradi wa kukodisha vifaa vya afya, huduma za akina mama kujifungua bila malipo na mafunzo ya madaktari na wahudumu wengine wa afya. Na ili kuwafikia wanyonge kwenye jamii, shilingi bilioni 9.5 zimetengewa mayatima, huku wazee wote walio na umri wa miaka 70 na zaidi wakianza kunufaika na mgao wa kila mwezi utakao gharimu shilingi bilioni 7.9, huku watu wanaoishi na ulemavu wakitengewa shilingi bilioni 1.2. Francis Gashuri, Citizen Nipashe.